Hilo ndio jibu langu kwako. Na mnashukuru sana katika swali ambalo unazungumzia sera ambazo labda zitakuza eneo la Mlembe ama jamii ya Mlembe kutoka magharibi. Chama cha ANC bado kipo? Ndio, kipo. Na kumekwepo na mchakato wa vyama kumezwa ili kuunda chama kimoja kitakacholeta taswira masura ya Kenya. ANC kitamezwa na UDA? Hatutamezwa. Tunazungumza, kuna majadiliano ya maja. Okay. Sheria ya vyama, Political Parties Act, inakubali political maja. Vyama kuungana. Ni kwa nini wanasheria waliweka hiyo katika sheria, Political Parties Act? Waliweka hiyo kwa sababu vyama vinaweza kukutana kwa mrengo wa coalition, ama vinaweza baadaye kuwa na maja. Azimio ni nini? Si ni coalition ya vyama? Kenya Kwanza ni muungano wa vyama, na katika hivyo vyama tunaweza kuwa na mazungumzo ya kuwa na maja. Na mimi sioni kwamba kuna makosa kuwa na maja. Ni kwa sababu katika uanzilishi wa Kenya Kwanza, ukikumbuka, ANC, kulikuwa na UDA, ANC ikawa pale, tukatengeneza ile earthquake, tukashikana, tukawa na Ford Kenya. Tulishinda ama tukushinda? Si tulishinda? Kwa hivyo, unity is strength. And unity can take different forms. Inaweza kuwa through coalition, ama inaweza kuwa through maja. Alafu tunajenga uzito wetu. Na mimi nataka niambie watu wetu kwamba mimi kama mwanasiasa, wengi walifikiri wakati tulileta earthquake kwamba tumepotea. Ni sisi ndio tumeunda serikali. Kwa hivyo nikiambia watu kwamba ANC ina mazungumzo ya maja, msifikiri ni kitu kidogo. Tunalenga mbele.